katika taarifa ambapo inaarifu vijana kutoka eneo bunge la Butere na eneo bunge la Mumias Magharibi kaunti ya Kakamega wameshauriwa kujitenga na matumizi ya mihadarati pamoja na mahusiano ya kimapenzi wakiwa bado wadogo ili kuzuia mimba za utotoni ambazo zimesababisha wanafunzi wengi kukosa kuendelea na masomo yao. Kabla tumeongelea mambo ya mihadarati, tukaongelea mambo ya crimes, tukaongelea mambo na mimba za mapema. Ambapo ukiangalia unapata kwamba vijana wetu hawako empowered. Vijana wetu hawana kazi. Sasa vijana wakikosa kazi wanajiingiza kwa zile kampuni ama company ambazo ni za si mzuri. Na ndio umeona tumeanza hii mchakato kutembelea vijana wetu ili kuwaongelesha. Hapa tumekuwa tuna visa kidogo za watoto kujiingiza katika mandarati. Na tunafuatilia, tunafuata mahali penye wanaenda kujificha wakikunywa. Tunahakikisha ili waachane nazo, tunashika wale watu ambao wanawa inside kukunywa ili waachane na mandarati na warudi katika mashule. Na ninashukuru sana kwa guest wetu, ametusaidia sana. Ingawa sodo imekuwa changamoto kwetu, inaonekana kama sisi wasichana tuko na shida. At least viongozi wetu anapotusaidia, at least wanakuja kwa mwezi mara mbili ama kwa mwezi, ama wanakaa miezi mbili ama tatu, wanakuja wanatupatia, at least itatusaidia.